Ezizi mkua na aige matia daga kuigua shia joke kaimana no oide Stanley Gaitho oyo ne modrome wa mwanya amunoto mwetire murata wa joke. Matike nyita ne oguwa moko na areto miatoto iganona. Iwa gaya dewa murana. Stanley Gaitho ne atigete tonwa tuwa aige tuwa dhametio tadhufana nyuduwa ohoti wake wa mwanya wako hota wikrania na joke odoria amenyire ena ohoti waguo miaka kenda mithiru. Nilianza kitambo hii kazi nikiwa na miaka 9. Hiyo ni talanta yangu. Kazi yangu ni ya kuhamisha nyuki mahali wako, haya kutoa asali kwa mizinga. Kama nyuki wamekatalia kwa nyumba yako, bado naweza toa. Kama wamekatalia kwa mti, naweza toa. Kama wamekatalia kwa shimo, bado naweza toa. Etekia kana orege, oyo atwaranaga na joke cia mwiri wake ta mudo na murunawe. Taja madira hago sigikira joke ici. Riu gucitwara ku. Riu nie no ndikire sikiumbuke oguo. Ta ndikire na miatu. Atigikora mudu ungi. Asa, sigothii kuru. Kuma joke iria ciagagagia andu micini yao nginya joke cia mitine ciothe gutire imucaguraka ici areithe ya makoniaine ni uira muiganu ate uyo dare otho na joke. Siniuma nyuki. Wajua huwa akinipanda hivi kwa mwili huwa nataka niwapeleke mahali fulani. Akinipanda hivyo. Naweza toa nyuki mchana hata kama jua imewaka aje. Nyuki nitawatoa tu. Nitawahamisha. Hata sifaagi hizi guo za nini za kutoa asali. Venye tu niko sawa. Naenda kwa mizinga venye niko. Zuza wa gucererwo ni MCA wa wadi ya Kigumo Caroline Werimo na CEC wa Murang'a Ndagĩtarĩ Kĩrangai Kamau rĩu kwĩna mwĩhoko wa kũrĩithia njũkĩ na kwĩgwatĩra ũboco kumana na ũhoti ũyũ wake wa mwanya. Nimekuja kutembelea huyu kijana mwenye alikuwa na sababu kwa mitandao jana akitaka usaidizi wetu haswa sisi wanasiasa wenye tumechaguliwa katika hapa Kigumo. Kwa hiyo mimi nikasema kwa sababu ni kijana tunamjua kutoka kitabu, kuna wakati alikuwa ameniitisha usaidizi nikampatia usaidizi. Nikasema nitakuja hapa nijione ile usaidizi ambao sio tu kumpea vitu nimtumanie alafu sijui kaka anafanya hii kazi namna gani. Kwa hiyo yesi yakuraga ona lemwe Geri Fotera Mwingi TV Getwa Wairimo wa Kimani. Testing out.